asta. Regula na kunywa maji kombe na kuwa blessed. I know what I'm doing. In right or let hot. Rich hot. Don't try this at home. You can get me a moose. Where is my children? See me children. 5 both of them. Boy, girl, not a lover. Let me sleep just. I'm feeling like. Wewe mzee, mzee. Mzee bebe. Mzee. Your goal. Nakuongelesha, nakuongelesha. Talk to me. The only mzee I know about. Mzee. Mzee, nini umekunywa sasa? Ulikuwa wapi? Mzee, mimi najua. Nimemuona kwa picha na ni mzee mmoja tu. Mzee Jomo Kenyatta. Mzee amuka, amuka kuna. Andresis. He is ma polisi wanakuja. Ma polisi wanakuja watakuja wakukamata. Call them. Muka. Don't fear police. Hey. Don't fear police. Call them. Mzee utashikwa. Utashikwa mzee. Leave me alone. Mzee umerara. Mzee. Leave me. Unajua unajua mvua itanyesha na itakunyeshea. Stop asking me question. Amuka. I look like a fool. Naweza nyoa, naweza kuona nywele na nikwezi. Just as you are. Leave me alone. Mzee, mzee, cheki. Let me just relax here. Bibi yako wako kwa nyumba amekugoja. Si mimi niko kwa nyumba, niko hapa kwa nyumba. Huyu yuko kwa nyumba, uko kwa barabara. Kwa nyumba, kwa ile bed sit yangu. Bibi yako ana... No, no, look here. What is this? A 6x4 mattress. Mzee, simu kwanza iko wapi? Simu maybe hata imeibiwa huko. My phone is here, no, but they auna fear simu, me. Auna simu. They fear me. They auna fear, si, auna fear. Simu, ona. My phone is ona hata auna simu. Me. Yo, you guy. Mzee, leave me. Unajua umeibiwa simu mzee, mabibi yako maybe. Piga nitakubazua vichwa mimi. Sipendi kucheza na vijana. Leave me, let me relax. Mzee nataka kukusaidia. Nikupeleke nyumbani amuka. Don't help me. Don't help me. Don't help me. Nikuamushe. Oh, no. Help me. Nikuamushe. Guy. Let me relax. Sasa mimi nimeenda mzee. You go. Go, you go.